I'm Julius Mitambo Musila, lakini najulikana sana kama Mukamba Mujanja. Kwa ndio mimi nafanya kazi ya kutengeneza roho zenu, kuwaondolea ma stress. Sijui kiswali nzuri ni mchekezi ama ni nini. Nilijoin Athiani last year. I think I'm one of the newborn in Athiani. Niliingia mwezi wa tano last year 2021 na nilijoin kama nafanya kama breakfast na host breakfast kama comedian. Hiyo ndio inaitwa mchekezi. I'm proud by the way. Kenye moja naweza kuwa proud kwa Athiani ni freedom. Hii kazi tunafanya lazima ukuwe na freedom. Ndio uweze kujituma, lazima ukuwe na freedom ya kupewa nafasi ya mahali unafanyia. Naweza kuwa proud kwa Athiani, nimefanya na stations, lakini kwa Athiani it's very unique cause. Kuna freedom fulani na kukaa kama familia. Naona ile kutoleana moyo, nakaa kama mtu na kama brother zako, sister yako. Hakuna kitu wezi mwambia mkumbwa kwa mdogo, senior to junior. Hakuna kitu wezi sema, unajiexplain tu, roho yako inafunguka. Ndiyo unajua sasa kazi hini unafanya, unajua unaweza kujituma. Breakfast, so far so ngo, nimeifanya hapa Athiani. Naweza sema, iyo, mambo ya Athiani nikiongea ni mingi sana, naweza sema. Cause, Athiani ni station yenye inaunganisha sana sana. Hii inaitwa sijui maana, inaitwa Mega. Meru, Kikuyu, Embu, Mbere, Wakamba, Athiani ito. Andua Embu, andua Meru ni mara menene kuo, andua Meru ita mbaboya kumanyane unguga, andua ku ni mara menene kuo, andua Kirinyaga ni mara menene kuo, nyoba ito kulea ya Roma, Athiani ito. Wanajua vizuri ni station imeunganisha hao watu wote na Wakamba pamoja. Ni station na I'm proud because me first of all najua Kimeru, najua Kiembu, najua Kikuyu, najua Kikirinyaga na bado mimi ni Mkamba kama Mkenya wa kawaida. So station yenye niko comfortable kwa hizo lugha zote, I can tell you ni Athiani. Zimeunganisha zote, I'm so comfortable. Na saongea on air hizo zote Kimeru niko na freedom. Naweza ongea Kiembu, niko na freedom. Na noja liyege Kuyo, niko na freedom. Kuna mafans wengi sana wako huko nje wanajua, wanasema ni ukweli. Wamesikia hata nikijituma onea na Kikuyu. Wakikuwa anapiga simu, kwa hana hati ya utina na oru, na ni station ya Kikamba. So, I can tell you, I'm very comfortable in Athiani. Well, challenges. Breakfast, my friend. So far, so ngo, nimefanya breakfast. Breakfast iko na a lot of challenges. Information to educate, to entertain. Hizo vitu tatu. Lazima kwanza ukuwe informed. Nini naendelea? Lazima kitu ingine ukuwe unajua kukueleza chenye kinaendelea kwa watu. Well, by the time unawaelezea, wanataka entertainment. I can tell you. Breakfast ina challenge. Lakini pamoja na ndugu zangu tunaofanya kazi hapa wameni-encourage, wengine wamenishikilia, nimekuwa tu proud kuwa na wao wenye nilipata hapa Athiani FM. As I said, Athiani FM anyway, ni station ya familia, ndio tu ya Kenya, wacha niseme. Na si kwamba sababu nafanya hapa, no, nimefanya kwingi, lakini naweza sema very unique, yani yenye nimepata hapa. Challenges una kuna wakati utaamka tu unasikia kama ukuji job, lakini unaanikalijiwa na wenye unafanya kazi na waamka tu wewe ukuja job, lakini kuna mali pengine utakuwa waenda, hata wengine wanakuingililia ndio uwache hiyo kazi ushindwe. So I'm proud to our listeners, audience, clients, Kenya yote, my reporter, diaspora. Actually naweza waambia asante, asante on behalf of Athiani. Unajua Athiani yoyongei. Athiani ya yongeangi, unasikia Athiani ya yongei. Athiani ni sisi. So on behalf of all the Athiani family, nasema ni asanti. Mmenionyesha mapenzi, sijawahi ona, kutushikilia. Wengine wanakuona kama ni maripota, na nilisena. Inapotea tu hivi, wewe kukwetu haisikiki. Haraka sana, wenye wako diaspora. God bless you, I wish you the best. Clients wenye wanatufanya hapa, zingine atulipangi na Athiani. Tunalipangwa na clients. Wanya unatupia tu job,
mnaifanya, mali tuko na mistake tuambiange, lakini usiwahi sema ati umetulenga sababu tumefanya. Sisi tunakusikiza, tunawapenda, and I wish you all the best. Mafans wangu mali wako, najua ni wengi, nawapenda. Mungu awalinde sana, na tumepita, unaona tu kwenda na corona, sababu Mungu anatupenda. We are going far. God bless you. I wish you all the best.